kina nani? Wewe ni matumbo yako. Who are you of Kenya? Wananchi. Kila mwananchi analia. Mwalimu analia. Daktari analia. Kila mtu analia. Who are you president of Kenya? Who are you? Unaongoza wananchi kwa niaba yako ama wananchi? I'm Kenyans. I'm Kenyans. I'm ready. I'm Kenyans. Niko na right sangu. Who are you president? Who is he? Who are you? Wanaongoza nani? Who are you? Sasa hivi. Who are you? Wajakoya pole, ambaye wajakoya pole. Who are you president of mwananchi of Kenya? You are free. Kwa sasa hivi, who are you president of Kenya? You are sitting in Nairobi. Movement, you are not. Who are you president of Kenya? You are